Yes, ni Rich Sports pekee ambayo nakusogezea updates mbalimbali za kimichezo. Hujakosea kuichagua Rich Sports kuwa chimbo lako pekee linalokujuza zile zote tamtam za kimichezo zinazoendelea kuangaza kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Nikupe pongezi kama ukiwa tayari umesha subscribe katika channel yako pendwa ya Rich Sports. Lakini kwa wale ambao bado nakushauri subscribe ili uweze kujiunga na familia kubwa ya wanamichezo wenzako kujua zile zote zinazojili katika viunga mbalimbali vya kimichezo ambapo katika timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ambayo itakwenda kupepetana vikali dhidi ya timu ya Somalia kuwania kufuzu michuano ya CHAN, yani michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani. Hapo timu hiyo ya taifa ya Tanzania ikiwa imeitisha jumla ya wachezaji 24 wakiwa na kocha wao mkuu Kim Poulsen, ambapo wachezaji wakiwa tayari wameshawasili kwa ajili ya kuanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo, ambapo wachezaji hao wakiwa wamesharipoti katika ukumbi wa New Diamond Tiffany Hotel kwa ajili ya kupata mawaidha mbalimbali ili kuelekea katika mchezo huo, ambapo mchezo huo utakwenda kuchezwa mnamo Julai 23, 2022 kunako majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo katika mchezo huo Somalia atakuwa nyumbani kwa kikanuni, ambapo katika nchi ya Somalia kule baada ya kuwa na sintofahamu inayoendelea hivi sasa, hivyo CAF wameamuru mchezo huo uchezeke katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Somalia atakuwa yuko nyumbani kikanuni, lakini Tanzania yeye atakuwa yuko nyumbani kimazingira, ila katika kikanuni Tanzania atakuwa yupo ugenini. Na mchezo huo unatarajiwa kurejewa mnamo Julai 30, 2022 mnamo majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja huo huo wa Benjamin William Mkapa, huku jumla wachezaji hao 22 walioitwa akiwemo Aishi Manula kutokea Simba Sports Club, Metacha Boniface Mnata akitokea Polisi Tanzania, Habutwari Bumsheri naye akitokea Dar es Salaam Young Africans, hawa wakiwa ni magoli kipa kwa upande wa walinzi akiwemo Kibwana Shumari akitokea Yanga, Rosajo Mwaikenda Azam FC, David Luhende Kagera Sukari pamoja na Pascal Msindo Azam FC, Dickson Job Young Africans, Bakali Mwamnyeto Young Africans, Kennedy Juma Simba, Mohamed Hussein Simba pamoja na Nixon Kibabage, ambao hawa ni kwa upande wa walinzi. Kwa upande wa viungo akiwemo Mzamiru Yasin, Aziz Andambwile wa Mbeya City, Kevin Nashon wa Geita Gold, Budathir Yahya kutoka Azam FC, Faisal Salum Feitoto kutoka Young Africans, Faridi Musa kutoka Young Africans, Abdul Selemani kutoka Coastal Union, Reliance Lusajo, ambao hawa ni kwa upande wa washambuliaji. Huyu akitokea katika timu ya Namungo, Kibu Dennis akitokea Simba, George Mpole akitokea Geita Gold, Anwar Jabir akitokea Dodoma Jiji pamoja na Salum Abubakar akitokea klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na kuunda kikosi hicho cha jumla ya wachezaji 24 ambao watakwenda kupepetana vikali dhidi ya timu ya Somalia, huku wakiwa chini ya kocha Kim Poulsen kwa ajili ya kuwania kufuzu michuano ya CHAN, yani michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani, ambapo kila Mtanzania akiwa anaiombea kila laheri timu hiyo ili iweze kufuzu kunako michuano hiyo kwa kutumia advantage ama faida ya kutumia uwanja wa nyumbani katika michezo yote miwili. Je, Tanzania itaweza kufuzu? Kila laheri kwa timu ya taifa ya Tanzania ili iweze kufanya vizuri chini ya usimamizi wa kocha makini zaidi Kim Poulsen. Lakini ni kusihi mtazamaji wa Rich Sports usisahau kusubscribe, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa kunako Rich Sports, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo, kwa sababu Rich Sports tunatoa taarifa zenye ukweli. Lakini usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment, ambapo ukifanya hivyo utakuwa umejiunga katika familia kubwa ya wana wa Rich Sports. Ama kwa hakika Rich Sports inakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdul Razaki Omari.